kwa kunialika kwenye tukio hili la kukabidhi magari ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hili ni tukio la kihistoria kwani linaonyesha dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuimarisha huduma za dharura na kuhakikisha wananchi wanapata ulinzi wa haraka na wa uhakika dhidi ya majanga ya moto pamoja na maafa mengine. Ndugu washiriki, napenda kutumia nafasi hii kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuupatia mkoa wa Rukwa miradi na vifaa muhimu kama hivi ambavyo leo tunavizindua na kuvikabidhi kwa Jeshi la Zimamoto mkoa wa Rukwa. Kupatikana kwa magari haya ya kisasa ni ushahidi wa tosha kuwa serikali inathamini usalama wa wananchi wake na mali zao. Magari haya yatasaidia sana kukabiliana na matukio ya moto ambayo yamekuwa yakisababisha uharibifu mkubwa katika majengo ya biashara, taasisi na hata makazi ya watu binafsi. Ndugu washiriki, kama tunavyofahamu, moto unaweza kutokea mahali popote na kwa wakati wowote. Uwepo wa magari haya utasaidia kupunguza muda wa majibu, response time, kwa kikosi chetu cha zimamoto, kuokoa maisha na mali kabla hasara haijawa kubwa, na kutoa huduma za uokoaji wakati wa majanga mengine kama vile mafuriko, ajali za barabarani na kuanguka kwa majengo marefu. Ni matumaini yangu kuwa magari haya yataongeza uwezo wa kikosi cha zimamoto katika wilaya zote za mkoa wa Rukwa. Haya ni magari ambayo tumepokea ya awali. Magari mengine Mheshimiwa Rais amekwisha yaagiza, sasa hivi yamekwisha fika katika bandari yetu ya Dar es Salaam, yanapakuliwa. Kwa hiyo haya ni ya awali na yatakuja mengine. Hizi fire engine zitakuja zingine, na kila wilaya yetu itapata gari moja. Kila wilaya yetu ya kiserikali itapata gari moja. Na tunavyokwenda taratibu, kila halmashauri yetu itakuwa ina gari moja kubwa jipya la zimamoto la kisasa kama hilo linaloonekana hapa sasa hivi. Ndugu washiriki, ni matumaini yangu kuwa magari haya ya Jeshi la Zimamoto yatatumika kwa shughuli zilizokusudiwa na zinazotarajiwa kwa ajili ya shughuli na sio kwa ajili ya shughuli za watu binafsi. Kila mtu anafahamu kuwa magari ya serikali yana utaratibu wake wa namna ya kuyatumia na kuyatunza. Naelekeza kuwa utaratibu wa kuyatumia na kuyatunza magari ya serikali ufuatwe kama ambavyo tunaujua huo siku zote. Madereva, zingatieni matumizi mazuri ya magari haya na kuwa waadilifu hasa kwenye matumizi ya mafuta. Madereva haya magari wako wapi? Madereva njooni hapa. Na madereva wote wana mbegu nzuri isipokuwa yule mmoja kidogo. Tunataka haya magari miyatunze vizuri. Tumeona vizuri. Nyinyi mna uelewa wa jinsi ya kutunza magari au mna uelewa kuzima moto tu? Tuelewane, kuna udereva wa magari na kutunza magari. Alafu kuna kuzima moto. Sasa isije kawa nyinyi kuzima moto mnajua lakini kutunza magari hamjui. Tuelewane kabisa sasa hivi hapa. Vyote mnaelewa? Mko vizuri? Basi sawa. Ndugu washiriki, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mkoa wetu lina umuhimu mkubwa sana kama nilivyoeleza hapo awali. Kutokana na umuhimu huo, ni vyema kila wilaya ikawa na kituo cha zimamoto ili kutoa huduma kwa wananchi kwa wakati. Ninatoa wito maalum kwa halmashauri zote za mkoa wa Rukwa kuhakikisha kuwa zinatenga maeneo maalumu kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya zimamoto vya kudumu katika kila makao makuu ya wilaya, na wananchi wanapewa elimu ya kujikinga na majanga ya moto, ikiwemo matumizi salama ya gesi, umeme na majiko ya mkaa. Aidha, ninatoa rai
kwa wananchi kuto kuharibu miundombinu ya zimamoto na kushirikiana kikamilifu na maafisa wa zimamoto wakati wa majanga. Magari haya ni mali ya umma. Hivyo kila mmoja wetu anapaswa kuyatunza kama mali yake yeye mwenyewe binafsi. Ndugu washiriki, nitoe pongezi kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Rukwa kwa kazi nzuri mliokuwa mkiifanya hata wakati huo mazingira yenu ya kikazi yalipokuwa magumu sana. Hongereni sana. Sasa magari haya ni ishara ya kuimarisha zaidi uwezo wenu wa kazi. Kwa hiyo changamkieni haya magari, ni fursa mpya ya nyinyi kuweza kutenda kazi zenu vizuri zaidi. Tunaelewana? Ni wasihi muendelee kufanya kazi zenu kwa uadilifu, uhodari na moyo wa kujitolea.